Habari Peter. Hii gari tunayo imepita mahali wrong, alafu imepinya gari nyingine hapo ndani ya factory. Ingepitia huko. Sasa hii size hii keep left ni kidogo. Sasa hii gari huwa. Kama kosa ni nani? Makosa ni nani? Ni ya dereva lakini ati kwa sababu hii gari ni kubwa. Tutuange picha. Hii ni video. Hii ni video. Hii picha sasa hii ni video. Polisi hawajafika. Eh? Hawezi toka kabla traffic police hawajafika hapa. Panakuja hapa. Eh, lazima waje watoe. Hapa ni hapa. Hii gari yako cool. Acha nipite hivi. Bado hawajakuja. Oh, pole, pole, pole. Eh? Ah, ah. Piga picha Gracias.
gari ingine ya mamba.